Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tuteremushe gharama ya maisha tuishughulikie. Mabu tayari dam tulimaliza. Sasa hiyo nitapanga hiyo itakuja haraka. Before December, wacha nione kama hiyo maji inaweza kufika hapa kwenu. Kenya, hebu nione kwa mikono wala anasema tuunganishe. Na tumekubaliana safari hii. Hakuna guesswork. Simunajua chama ni UDA. Anamodhi habari. Wakati tuwaonyorosha, wakaanza maandamano. Kwanza maandamano nikawaambia, huyu Dr. William Ruto, huyu sio yule wa mkate ya Blue Bird.